Lakini katika masuala ya siasa, katika siku za hivi karibuni, viongozi kadhaa wametuhumiwa makosa ya uchochezi. Lakini suala ambalo halijawahi kutajwa ni kinachoufanya umma kushangilia matamshi kama hayo, licha ya kuwa yanaweza kuibua uhasama nchini. Ni viongozi wanaotoa matamshi hayo ndio wenye makosa, au umma pia unafaa kuwajibika? Ila ndio kuwa president, lazima watu wakufe kiasi. Kwani kuna makosa gani? Matamshi ya uchochezi kutoka kwa wanasiasa. Uchaguzi wa 2017 tutashinda kwa nguvu, tutanunua, tutaiba, whatever will be. Okay, mnakubali mnakataa? Lakini ukisikiza kwa makini, sio matamshi hayo tu yanayotia uchungu moyoni, bali ni jinsi wananchi wanavyoyashabikia yanayosemwa. Fire! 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 Jambo ambalo halijawaepuka wengi. Kutojua, kwa maana huwezi kuongea vibaya alafu mtu achangilie. Sasa nikiwaambia kata huyu na alafu unapiga makofi. Sasa hiyo ni demokrasia kweli? Kama ni wakati ambao siku ile niliokoka ningesema afadhali mazishi ya leo ingekuwa ya huyo mtu mwingine. Kuna shida Kenyans. Tuko na shida ya ukabila. Mtu akiongea vibaya lazima akosolewe. Sio kupigiwa makofi. Kama hiyo ya Moses Kulia, kila mtu alisikia vile alisema. Nani angechagulia hiyo? Eh, hata kama yeye ni wa Jubilee, siwezi uga yeye mkono. La kusikitisha zaidi ni kuwa matamshi haya hutolewa mbele ya wengi ambao japo hawana mazoea ya kuchochea chuki miongoni mwa wananchi, huendelea na hotuba zao kana kwamba hakuna mazito ya hatari yaliyosemwa. Wakati mmoja wa viongozi anatoa matamshi ya uchochezi, wale ambao wanamfuata wanahitajika kutofautiana naye hadharani. Maana kama hautofautishani naye, if you don't disagree naye hadharani, ni kumaanisha unauga mkono wenzao. Wakati anapoongea chuki, wanafaa wamtenge na wamuongereshe na wamuonyeshe njia ya kuongea mbele ya umati. Sababu akimshangilia, na sisi saa zingine huwa tuko nyuma ya wanasiasa, utakuta tumefanya mabaya tukifuata yule mwanasiasa wetu. Aidha, waliozungumza nasi wanasema sheria zilizopo dhidi ya uchochezi zinapaswa kunolewa ili makali yake yadhihirike. Na ile tume yenye ilitengenezwa ya kinaoreka paru ipewe nguvu. Kama ni katiba, tutabadilisha kitengere kile kinawaguza nguvu kidogo, kinawanyang'anya, kitengeneze kuwapee nguvu ndio waweze kustaki hawa watu. Na huku wa Kenya wakitaka uwajibikaji wa hali ya juu kutoka kwa wanasiasa wanaopania kupata kura zao mwaka ujao, swali ni je, wananchi watachukua hatua ya kuwanyima kura hizo wale wanaoleta mgawanyiko kati yao? Mashirima Kapombe, KTN leo.